the president left where he was sitting, Honorable Kuria akakuja akakaa hapa mbele. Akasema ati lazima line ya mbele iwe na mtu wa Gatundu at all times. Hakuna vacuum. Na vacancy ya Gatundu isiwachwe kwa front row. So labda because of that, let me ask Moses to salimiane kwa dakika moja. Bwana asifiwe. Praise God. Outgoing Bishop Yego, incoming Bishop Mulwa, makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, wale watu ambao wame, kwanza nianze na wale ambao wamezaliwa kwa hii kanisa wakiongozwa na Gideon. Alafu wale walikuja kwa kanisa wakiwa watu wazima, na wasalimie wote. Nilikuja leo, kuna watu walikuja hapa kwa sababu mingi, lakini mimi nilikuja kwa sababu huyu Bishop Yego ni rafiki yangu na ni mtu wa maana. Ukiitishwa sample ya mtu mzuri, ukienda pahali uulizwe leta sample ya mtu mzuri, mimi nitapeleka huyu Bishop Yego. Hilo najua haiwezi kukuangusha. Unajua huko kwangu niko na kanisa moja peke yake, one church ya AIC. It's the smallest church. Na huyu ashaka nyanga huyu huko kwangu. It's the smallest church. Na nikarudisha mkono, kuna kanisa nilienda kujenga huko kwake pale inaitwa Seum. Akanituma huko tukua na Joshua Lapsang. Joshua, si kama Joshua hako hapa. Lakini hata kama hako hamwezi kumuona kwa hivyo. O, hako huko. Nitaka kuhakikisha Joshua Lapsang hako kwa hii kanisa. Kwa hivyo, kuna watu wamekuja kwa sababu mingi. Wengine wamekuja sababu Gideon hako. Wengine wamekuja kwa sababu makamu wa rais hako. Mimi nimekuja kwa sababu Bishop Yego ni mtu mzuri. Ya pili, niseme, vile Mheshimiwa Sakaja amesema, hata mimi nilikuwa nafikiria hii kanisa ni ya Wakamba na Wakale. Kwa hivyo ningelijua ni ya kila mtu, ningekuwa kwa hii kanisa. Hata mara ya mwisho nilikuwa hapa wakati tulikuwa tunamsindikiza rafiki yangu Mark To. Nilikaa huko nyuma nisijipate nimefanya kitu ambao sio ya hiyo ratiba. Niulize tuendelee kuombea taifa. Tutafanya kazi na uongozi ambao umeingia. Na nikwambie Bishop Yego, you have not let me down. Ile mambo umehubiri hapa ama umetaja hapa ya kwamba hautaki kazi nyingine, unajua hii ni jambo ya ajabu, na sijui kama mnaona Mungu akiongea na sisi kupitia kwa huyu Bishop Yego. Kwamba ni kawaida mtu kufanya kazi, kupata baraka, unamaliza, unaenda za wapi? Zako nyumbani. Na unabariki wale wengine ambao Mungu alide, Mungu abariki, tutaendelea kwa pamoja sana. Haya.